Huyu kaniuliza mbona siku hizi Popo Bawa haonekani? Akanikumbusha mbali sana. Sasa mwaka 1970 kule Zanzibar kuna shehe mmoja alikuwa anafuga majini. Sheelewa? Lakini alikuwa anazungukwa na majirani ambao walikuwa wanapenda kumziaki na kumtania. Siku moja akaghadhabika sana. Akasema ngoja niwaonyeshe. Akatoa jini lake moja liende likawaadhibu majirani zake. Lile jini likaenda likawaadhibu. Sasa muda wa kulirudisha lile jini likakataa kurudi. Sheelewa? Lilivyokataa kurudi likasema shehe, mimi huko nyumbani kwako sirudi. Ndio likabaki eneo la mtaani sasa. Sasa jini hili lilikuwa lina sifa moja mbaya sana. Ni kuhaki mitandao ya Tigo na kuchukua salio. Na likisha kuhaki linasema nenda katangaze. Sheelewa? Watu wengine walikuwa watangazi, linarudi tena lina haki. Sasa ile watu wengi kwa inawaogopesha, kwa ikabidi ukishahakiwa mtandao wako wa Tigo unaenda kutangaza. Na hii ndio story ya Popo Bawa ikasambaa pale Zanzibar. Na miaka 2000 mwanzoni ile story ikafika mpaka Dar es Salaam ambako kuna viunga vyake wote. Watu wa Mbagala, Magomeni, Mabibu wakaanza kuwa hacked kwenye mitandao ya Tigo na hili dude. Na wakiwa hacked wanaambiwa watangaze. Sasa hii ni story ambayo tunasema haina uhakika. Lakini je, kisayansi Popo Bawa alikuwa ni nani hasa? Theory ya kwanza inasema Popo Bawa story nzima ni story ya kutunga. Yaani ni story tu ambayo iliibuka, haina sense yoyote. Ni story ya kutunga. Theory ya pili ni kuna wahuni walikuwa wanavaa nguo mascot ambazo zinaendana na Popo Bawa, kisha wanavamia nyumba za watu na kufanya michezo mibaya wakisema wao ni Popo Bawa, lakini walikuwa ni watu halisi kama sisi. Na theory ya tatu ni vyombo tu vya habari viliipenda story hii na kuamua kuipeleka kwenye magazeti ya udaku, na mara nyingi hali hii ilikuwa inaripotiwa na magazeti ya udaku, sio magazeti rasmi, mara nyingi yalikuwa ni ya udaku. Kwa story ya Popo Bawa naweza nikasema ni story ambayo haina mashiko na ni story ya kutunga.